Mwaje kwesi. Karisha ni wanejua ya baraka. Mbao harimu mji wa mbeni. Kobangu ni mga miji. Hanyuma msiru. Mwaju majuru. Nenyode ni wakata nwa mwaju wa mtu tera nyamala waji. Wale abo nifanya nyona ya hatu. Nasalada wala kubwa ni kabula. Kanelege mbandika wajaha lola. Mwana wa Hamad Swali. Harizaliano hazaman Rukia hazaman Asimini hazaman Sofia Rege Kamali wa Yusuf Bakari wenye mahatubu sadani hajalo lasmini mzionenyu ambina ukahabe haine lipe karamu rela rituwa lejele ujuzi la tuka la ha la hea la hea jomwezi nyengora leonga sine majilis kaba kweni anura wameze buwa amageri hudu metaka ikao yuka halima ya majilisi hakana nisa rangule fao la hema na joko fao majilisi rija ezikomeza ubali sasini rija emikate rija ze biskuti uka unu mdo mkati ofungulao halu majilisi sabaha de haluwa Ne maji, ne zemi skute. Mariamo, Shekhu Hatu, Ramadan Omara, Wede Mbaba, Wuluhu Beksini, Yakansi, Aba Kalansi Shiwe, Maulida, Ana, Wotipa, Wolangu, Ajawe, Shembra, Kalansi Shiwe, Ramadan Omara. Ne mana hahe, Wuluhu Yabo, Mana Majilisi, Omfa Ume. Irgan Oma Majilisi. Shasa ni wasa de Ibrahima, Wange Mbla, Ene mani. Mengikan balai tak kau inurende. Jadi salamu hak kongwani jilo musdalifa. Wahanuza halida harisi. Wahanuza mbacai mahadi. Wahanuza kamadi nuwanaja. Kita kabar kuzi kamu. Kita kuzi apa kuzi. Wajju wa waswali hak inu. Ah, waswali hak inu. Wajju waswali hak inu. Al waswali, waswali hak inu. Kita asal kau jadi wa, asal kau jadi kamu. Zato nozo kansi hule. Nakubali mayot. Kono chini hatu kubali. Wala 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 kaza. Kaza.
Maulida Sadi Jabiri. Maulida Sadi Jabiri. Hazayam Mamet. Manasof Amadikaw. Ramnoza Yusufa. Wahodari. Hoshuani Hai Madame Fahmadam Madame Jabi. Hoshuani Madame Doha. When I'm doing all my fiction, Manasof Amadikaw. Manasof Amadikaw. Hamida, man Hamida, we promise Islam. Give man.